But kamera hii kamera ni yangu pia. Wewe unajui kamera na pesa ngapi? Kwa nini kamera na prank zinatoshana kwa kuna mali zinapeleka? Hello guys, welcome back to Mori Steel's channel. So guys, so after tumechapa ile content ya cucumber ile episode 22. So guys, ile dem after tumevurugana na yeye alipeleka kwa police station man, kamera yetu ikachukuliwa guys. So hatujakuwa tukishoot man. So after tumetoka kuenda hiyo kamera, ndio tukaona before tufike kijani man, acha tukuje tupige story moja mbili na yeye tukiomba msamaha guys. So tumekuja best tuliona ametokea. Tulikuwa tunashutia hii side za court, tukaona ametokea kwa hii gate. Tukaona aje tukuje tumtafute, si cameraman kuje tuone kama tutapata ule dem. Tukue na mazungumzo mbili tatu. So cameraman kuje tuone itakuwaje. Eh, hata ndo ule guys. Na ule tuone kama tutapiga story mbili na yeye tatu. Tatu hivi. Eh. Guys. Nimekuja kidogo tuongee na wewe kidogo tu. Kidogo nataka moja tuongee na yeye. Kidogo acha mambo na. Sasa mbona unaokota ya nini? Eh? Zii tumekuja kuongea na wewe at least tuombe msamaha. Eh? Tumekuja kuomba msamaha kwa ile content tulifanya. Wewe unajua kwanza ulikosea, sijui hata nani amekupatia ile kamera. Nani? Sasa ndio kamera tumetoka kuchukua kwa police station. Sasa ndio tulishangaa ulitupeleka police station bwana tulisolve case. Tulikuongelea mlini harass kwa barabara number 1. Number 2 hata nilikuwa nataka nirudi usipewe hii kamera juu wewe umenipost YouTube. Sasa ndio unanipost YouTube without my knowledge how? Sasa ndio tumekuja ku apologize. Hapana, hakuna cha ku apologize hapo. Tumekuja ku apologize juu hiyo kesi imekuwa. Kesi imekuwa kubwa bana. Hapo umejileta nikuchape vizuri au umejileta kuomba? Tumekuja kuomba msamaha. Hakuna msamaha na kusamehe, ulinipost YouTube without my knowledge number 1. Number 2 umeenda umechukua kamera bila kuniambia. Sasa unajua mbona hao watu wangenipigia simu waniambia nakupea kamera? Sasa unajua kidogo hapa ni Kenya kidogo tulienda tukaongea na wao tu vile nini. Si tuongee tu to solve case. Sasa unatupeleka. Sasa umejuri iko sasa kwa most kwenda. Narudi huko sasa. Iko most kwenda. Narudi huko sasa tena naenda kuwaonyesha umenipost YouTube na hukuniambia mbona? Sasa si hata unisikize hata dakika moja. Sitaki kusikiza. Eh? Hauna kitu cha kuniambia mimi. Sasa nimekuja kuongea. Sitaki kuongea. Ama tutoke pale nje kidogo. Wewe utoke uende. Tuache ku cause commission kwa. Enda kabla nikuumize. Haina haja tu cause commission kwa nini? Enda. Tupa mawe. Watu hivi sivyo watu wanasovingi. Nakwambia hivi. Hivi watu wanasivyo watu wanasovingi. Ni nini? Sitaki kuongea. Unataka kupigana na mimi? Hivi watu wanasovingi. Unataka kupigana na mimi? Sawa, si ukaa mdani. Uko hapa kwangu naweza kufanyia chenye nataka. Si huku ni kwetu wewe ndio. Eh, ndio maana tumekuja kuomba msamaha tukiingia kwa gate. Ndio inaweza na hapo. Kidogo kidogo tuongee. Sitaki wewe. Bana kambi kama unaona tu niko na kamera kidogo tuongee. Narudi kwa koti sahi. Hii kamera inarudi kuchukuliwa. Je, tuongee? Mimi sitaki mambo yako. Eh? Ile kamera nairudisha kwenye imeto. Sasa ndio ni wataka ukul down niko video na ku. Si sasa miaka nini? Uogopi hata unaniangalia hivi. Nafanya kazi na kamera. Uogopi unaniangalia hivi juu. Sasa hiyo ni maneno. Sasa umeanza kuwa personal tunaongea. Tunaongea tu personal hapa. Tunashovishi zile ni happy. Wewe uniheshimu. Na kuheshimu na kupea heshima vile unafaa. Uniheshimu kama ungekuwa kuna niheshimu ungeniposti YouTube. Why? Sasa si ndio nakwambiaje ile ilikuwa content, ilikuwa inachapa content. Na nilikwambia na ni prank. Ah, mimi sitakusikia. Hiyo ni prank yetu tulichapa, nikaeleweka. Sitakusikiza. Eh? Ni either utoke ama mimi nitakugonga. Kwanza umekuja kwetu, umekuja kunihanda kwetu kwenye nalipa rent. Hukutoshaka kunihanda kwa njia, umerudi tena umenifuata. Sijakuja kukuhanda. Si nikikuja pale mara ya kwanza nikikupata pale. Si nimekuambia kidizo nimenileta kwako? Hapana. Wewe ungeniita huko polisi basi ungewaambia wanipigie simu nikuje huko. Shida ni wewe umenivurugu. Mimi nilikupeleka huko ndio utaniita huko. Si kukupeleka huko ukuje tena unifuate kwangu. Sasa nani nimetaka tukaongea na polisi ndio nikachukua kamera. Taenda. Eh? Uende ama nikugonge. Wewe uamue. Uende ama nikugonge. Sasa na mimi nitaenda tu. Kisovu ndio haina haja kamera yangu. Haina haja hii kesi iende mpaka kwa. Sasa hiyo ndio huyu tena una record. Ni content tulichapa. Una record uende niweke YouTube. Record hakuna mali tunaweka YouTube. Bila tunachapa ndio hapo kwa security purposes. Acha nikwambie kitu ya kwanza nikutana na hii kitu YouTube. Zii hii tunachapa form za hapo. Na kutafuta wavulana watakuja kuchukua hii kitu. Kama utaendea polisi. Sasa hii narudi huko. Sawa basi wacha tufanyaje tu solve issues. Sitaki hakuna cha issues. Wewe ndio ulianzisha hizo issues. Sasa kwanza tumalizane sasa nini? Wewe unajua nitakuwekelea ngumu. Pole. Wewe ulianzisha hizo issues. Sasa ndio nimekuja kuomba msamaha. Sitaki, kama sitaki si usikie sitaki. I'm still mad at you. Unaniweka YouTube aje? Sasa mimi natembea kwa njia watu wananiambia waliniona YouTube. Oh, sijui nikifanya nini. Enda. Enda kabisa. Bro, alai.
Better.